Hii mvua inanyesha ni baraka kubwa. Na mimi nawatolea kofia jamii ya Bagusi. Nyinyi ni watu wa chapakazi. Ikiwa ukulima mko mstari ya mbele. Ikiwa biashara mko mstari ya mbele. Hata ukija kule Nairobi, jamii zenye zinabishana kibiashara Kenya hii, omugusi yako hapo ndani. Huyo nyonga ni kama mtoto yangu. Nilikuwa bunge la saba na baba yake. Baadaye tukakuwa kwa chama moja, alikuwa deputy party leader wa chama cha Simba. Sio huyu Simba. Ile Simba yenyewe ya Masai Mara. Kijana yangu Onyonga, kuja hapa. Mimi nimetembea na huyu kijana kwa muda mrefu. Wakati wa campaign nilikuja hapa nikatembea, tukakutana na Simba. Walikuwa kama mapacha na huyu Onyonga. Mbele ya hao wananchi na mbele yangu na waomba, nyinyi mkipigana wale wanaumia ni hawa. Na saa zingine hao wakubwa wananyoroshana mchana, jioni wanakunywa chai pamoja. Wewe kijana umerusha jiwe kwa sababu ya Onyonga au ya Arati, umeumiza mwenzako, jioni wako pamoja. Na waomba leo nikiwa hapa kama baba yenu, kama ndugu yenu mkubwa, mkubaliane kutembea pamoja, mfanyie wananchi kazi. Ikifika kule mbele, mabishano ya kisiasa is always there. People run even against their blood brothers. But kura ikiisha, tufanyie wananchi kazi. Thank you, Richard. Mnakubali hao wangwana wafanye kazi pamoja? Thank you, that is my little contribution to Kisii. Yes. Tulikuwa tunazunguka, tukitoka mahali, tunaambia Simba ameingia. Tukitoka mahali, anaingia. He was just addressing our crowds for free. Sisi tunamobilize, yeye anakuja na address. But that is politics. Apewe nafasi yake, afanye kazi. His report card will be evaluated in 2027. But for now, wacha afanye kazi yake. Unajua wewe mkibishana na mtu kwa msichana, msichana amkubali amuoe, aingie kwa nyumba yake, ako kwa mambo yake, wewe unarusha mawe kwa nyumba. Hiyo ni mzuri kweli? So hiyo, I'm very happy. Watu wetu wa Kenya, sisi ni jamii ambayo ina ustaarabu wetu. Sisi kama wa Kenya tumekuwa wakarimu kwa kila mtu. Waganda walipokuwa na shida walikuja hapa. Waethiopia walikuja hapa. Wasomali walikuja hapa. Tulinde amani yetu. Let nobody or anybody ever interfere with the peace, security and tranquility of our country. Tukienda kwa kura tubishane, tumalize, ule ameshinda aende bila kiburi, ule ameshindwa asidharauliwe. That is what our country should be.